Ni wizi uliowashangaza wakazi wa Kimilili, kwani tukio kama hilo halijawahi kushuhudiwa eneo hilo. Tukio la wizi wa shilingi milioni 25 ulifanyika mwendo wa saa 7:30 mchana na kutekelezwa baada ya polisi waliokuwa wakilinda benki hiyo ya ushirika mjini Kimilili kupigwa risasi miguuni. Kulingana na OCPD wa Kimilili, gari la benki ya ushirika liliwasili eneo la tukio bila mtu yeyote kufahamu uwepo wa majambazi. Meneja wa benki hiyo alipigwa risasi tumboni kama njia ya kutiwa kiwewe na uoga ili wezi wafanikiwe na hatua zao za kunyakua jasho la wenyewe. Sisi kulikuwa na escort, pesa zilikuwa zinaskotiwa from Cooperative Bank. Wapi? Bugoma. Kufika kwa ushirika society hapa Kimilili, au majagili wakawavamia. Sawa sawa. Katika hiyo hali ya kuwavamia, wakiwaambia surrender, wakaweza kupiga wale askari risasi. Kwa ufupi waliwapawa wale askari walikuwa escort ya pesa hizo. Sawa sawa. Walipowapawa wakachukua bunduki zao. Kuona kumekuwa kubaya, wale jamaa waliziangusha katika main gate ya hiyo shirika. Katika picha hizi za CCTV, wahuni hao wanaonekana kujawa na wasiwasi, huku mmoja wao akionekana kumuacha mwenzake aliyekuwa na masanduku yaliyomshinda kwa uzito. Kisha anarejea huku ameshika bunduki aina ya AK-47 mkononi na kumsaidia mwenzake kubeba masanduku yanayoaminika kuwa na pesa zilizoibwa. Uongozi wa Kimilili na wakazi wa eneo hilo wamelaani kitendo hicho ambacho kilimuacha meneja wa benki ya ushirika na polisi watatu wakiuguza majeraha mabaya ya risasi. Wakabe kila mtu lala chini, wakaingia, wakatumia friends kuruka ndani, wakachukua masanduku, wakajaribu kuingiza lakini hawakuingia. Alafu baadaye wakachukua gari, wakatoka mwendo polepole hadi wakati ndipo alipopotea, ndipo maskari kachukua madaka karibu 30 hivi ndipo aliporejea hapo. Na tunasema hii kitendo imefanyika kwa maana maskari wetu hawafanyi kazi. Hiyo baa ambayo wakora wanakaa wakivuta bangi, wakikunywa hapo, inaitwa Kabusie. Kama haitafunga wananchi wanaenda kuifunga leo saa moja. Tukio hilo limejiri miezi michache baada ya polisi kuzuia wizi wa pesa katika benki moja mjini Kisumu.